Maana ni uchungu sana kuona Mkenya anateseka na nyinyi mnakula mkijaza tumbo. Ndio wale mimi najua mwenye alikufanya ukajulikana kisiasa ni Raila. Na leo hii umekuja umetenga Mkenya, hata huna haja na Mkenya. Mimi nakuambia Ndwale, tunakuja kama jakaranda, tutatoboa hizo vitambi zenyu, zile pesa mumeweka hapo ndani, hamutaki, mnataka mnyanyase wa Kenya. Wanadada wetu, ukiingia kama Greenspan, unapata hawa Sudanese. Hawa Sudanese hawataki sisi tutongoze madada zao, wasichana wao. Lakini wakituona wasichana wao wanatupiga, na huku hawataki. Hawataki. Tunakuambia Ndwale, Atwoli, umekaa kwa hiyo ofisi. Wakenya wanyanyaswe. Tunakuambia Atwoli, whether you like it or not. Nyinyi wewe ndio umesimamia wafanye kazi. Na saa hii Wakenya wanateseka. Niko na uchungu sana na wewe Atwoli. I don't care, chenye kiko ni lazima mutasimama na Wakenya. Wasichana hawatabaki wanarepiwa katika taifa yao. Sisi hatutabaki ile kazi tunaweza fanya. Mumeshalete maforeigners wamejaa hapa Kenya. Ukienda Isili ni waoria. Ukienda sijui wapi, kila mahali mumejaza ni watu wamejaa. Wakenya watafanya biashara gani? Si mandazi zenye Wakenya wanafaa wapike zishachukuliwa. Si maski zenye wanafaa wauze zishachukuliwa. Yaani sisi wa Kenya tumekuwa watumwa katika taifa letu. Nimekatana na kuambia Ndwale, whether you like it or not, tunataka uongee, na kama utaongea tunakuja kutoboa hizo vitambi zenu. Tunakuja kuwatoboa na hatustuki. Ni msanii kuja.